vitu hivi. Vitu vitatu ndio bora kwa mwanadamu: masikio, macho na akili. Ukikosa vitu vitatu, wewe nyumbani kwako ni motoni. Vitu vitatu ndio vinafanya kazi kwa mwanadamu. Na ukikosa vitu vitatu kuwa hai, basi lazima uende motoni. Mtu haendi motoni mpaka iwe macho yake aioni haki, masikio yake hasikii, moyo wake hauwazi, anaishi kama mbuzi. Itakuwa lazima uende motoni. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل سبيل بل هم أضل. Mwenyezi Mungu anasema tumeumba moto ni kwa ajili ya wengi, wanadamu na majini, lakini akataja watu wanaostahili kwenda motoni. Akasema lahum qulubun, wanaokwenda motoni wanazo nyoyo, lakini la yafqahuna biha, hawazingatii wakaelewa chochote. Wala huma adhan, wanaokwenda motoni wanayo masikio, si kama wana masikio, lakini la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo, hata kwa kufungia spika shingoni hawaelewi kuwa hii adhana. Wala huma ayun, wanaokwenda motoni wanayo macho, lakini la yubsiruna biha, hawaoni kuiona haki kwa macho hayo. Hata kama msikiti utakuwa nyumba ya pili, haujui. Ulaika, wanaokwenda motoni shoti wawe kalanaami, kama wanyama. Sallu ala nabi. Hapa pana kafu. Wataalamu ala kuna wanasema kuna harfu tashbih, kuna tashbih na kuna mushabahu me. Kwa nini Mungu anasema wanaokwenda motoni shoti wawe kama wanyama? Ndio. Mbuzi masikio hana, macho hana. Hivi mbuzi ukimwambia kwamba wewe unempanda sio mkeo, mama yako, mbuzi atakuelewa? Lakini masikio si anayo. Kama na wewe vile vile masikio unayo, waambiwa ile haramu husikii, unemtaka mwanamke ndio huyo, na mbuzi ni hivyo. Kwa wewe na mbuzi ngoma droni. Ikiwa mbuzi anaamka asubuhi anakwenda kula, na wewe ukiamka unakwenda kazini, akirudi mbuzi anampanda mwenzie, anazaa watoto, na wewe ukirudi unazaa watoto. Kwa hiyo mambo mawili mnakwenda sawa sawa. Sasa lazima uongeze la tatu, kujua hii haki ni yangu na hiki si halali na hiki ni halali. Lakini ikiwa unaishi kwa mambo mawili kama mbuzi, ni kula yani kutafuta hela ya kula na kutengeneza watoto, wewe na mbuzi ni sawa sawa. Sasa uwezi kuwa mbora ati kwa kuitwa baba Saidi, baba Salum. Yawezekana na mbuzi wanayo majina wewe uyasikii. Sasa ni lazima tushukuru kwa kuwa sisi ni wanadamu. Kuwa mwanadamu ni neema kubwa sana. Wewe hukujaza fomu uwe mwanadamu, ni hiari ya Mungu anayekufanya mende. Saizi uko wapi? Chioni. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru Mungu anasema nitawazidishieni. Na si hilo, tuna haja, tuna umuhimu wa kushukuru. Swala lingine Mungu anasema nini? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mwenyezi Mungu ameumbia ni vyote ardhini vya kwenu, matumizi ya mwanadamu. Na ndio maana leo mvuvi akishatosa mshipi wake ndani ya bahari, akimtoa samaki anampangia bei pale pale, anakuambia huyu samaki si 600 bwana. Hawa samaki hapa sasa hivi samaki wana shida. Huyu elfu muulize shida wewe samaki hawa. Ulikuwa unawapelekea unga kule walikokikaa, uliwapelekea kitanda cha kulalia, mpaka wewe wale wako samaki una mawasiliano nao gani kabla hujawapata? Lakini ni wako wake, kwa sababu aya ishasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Hata faru wale ni wa kwetu, hata wale wanyama porini ni wa kwetu. Ilikuwa kila mtu ende akatafuta cha kutafuta, aje auze, aendeshe maisha. Sasa tumezidiana wanadamu. Ukionekana mbuga za wanyama utapigwa risasi. Sasa anayenipiga nani na mali zetu sote? Watukufu Waislamu, si hilo tu, kuna la tatu liko katika surati Rum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون. نعم يا بيلي نقول كتلت يا واكي Mwenyezi Mungu anasema kutokana na dalili za uweza wake, ama waombieni kutokana na nani wake, litaskunu ilea, mpate kutulia kwa hao wake. Nani aliyesema kituumba Mungu basi tulete na wanawake? Wewe ukusema. Lakini ili kukuongezea neema usikie raha, akakuja hali ya wake, litaskunu ilea, mtulie kwa hao wake. Kwa nini anasema taskunu? Ni kwa mwanamke akamuumba vizuri,
akamuumba katika hali haswa, kwa kuwa alikusudia kusuka hicho chombo kikuseke kikutulize, na kweli kasuka vizuri. Akakokea macho ya mwanamke mawili, akikutazama jicho la pili la dharura, unaanza kubadilisha mwendo, kwa kuwa yale aliwekwa yale macho ya kusaidia wewe ukiwa chumbani. Sauti ya mwanamke mbili, kwa sababu litaskuni ili upate kutulia, ni lazima kiweke kitu ambacho kweli kitakutuliza. Ndio maana mwanamke akawa na macho mawili, ana sauti mbili, ana sauti ya kawaida kuuliza vitu sokoni, na anayo sauti dharura, hiyo yatakiwa itumike chumbani. Baba Saidi naye kisha mwanamke akapewa miendo miwili. Wewe una miendo miwili, una mwendo wa namna moja. Mwanamke ana miendo miwili, ana mwendo wa kawaida na ana mwendo wa dharura nusu nusu. Akitembea chumbani utapumzika lazima. Ni lazima tushukuru, lazima tushukuru, lazima tushukuru. Yengine ni kuwa sisi Waislamu, alhamdulillah, kwa Waislamu ni zawadi kubwa. Wewe kuwa Muislamu kwa ujanja wako, wala kuwa Muislamu kwa fikira zako. Kuna mijitu mijanja itakufa mishenzi hivyo hivyo. Kuna watu wamepewa majina makubwa hapa kwamba wao